Inakuwa joto wangu nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. By the way, nataka niseme asante sana for the support ambayo mnaonyesha. Hivi karibuni tutakuwa tunaingia 90,000. Juzi tu tumeingia 50,000, within like 20 days tushaingia 90,000. Nataka niseme asante sana na nizidi kuwakaribisha kwenye channel ya presenter Ali. Kama ndo mara ya kwanza unanitazama, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. Naomba tu uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. By the way, tunaingia sasa kwenye story ya part 5 ya Masai Rungu, ujue alivyobadilika baada hivyo visa vyote, kuja kuka matu, akatoka jela, akaingia jela, akatoka jela, sasa hivi ametoka jela, akareform baada ya kunusirika kifo. So right now ni Masai Rungu anabadilika. Atakawa uitazame, and I hope utajifunza mawili au matatu kutokana na story ya Masai Rungu. Kutoa pisto, anatoa tu akiongea, kanambia unaona ujinga sasa wewe kijana, ona vinyo mnakufanga mkuu wa vijana wadogo, unaona sasa vinyo wewe utakufa kuwa mtoto mdogo bali natofikirie sana ana. So wakati anaongea hivyo, anaongea akiconfirm, kwa sababu mkono inafanya hii kazi, mdomo inaongea. So anaconfirm akifanya nini, akiniambia nani, akaniambia na muombe ya mwisho jinsi wewe unajua kuomba, muombe ya mwisho, sasa unaona utakufa bure. Aka ile anaenda kuinua hivi, ananiambia unaomba muombe ya mwisho. Mimi by the way, mimi naona alikuwa amebakisha tu kuvuta trigger pekee, kufanya tu hivi trigger. Kuna askari alikuwa kwa hiyo gari upande wa mbele, ambaye nadhani ndio alikuwa mkubwa wao, alikuwa anaitwa Kiario. Mimi mali yote ako ananisikianga, mimi umwambia tu ni asante. Sisemi ati namuabudu ama nini, lakini namrudishia shukrani. Mimi naabudu God, lakini namrudishia shukrani kwa sababu alikuwa part, alitumika kama mtu mwenye alifanya nini, alinisaidia na mpaka nikaendelea kuishi hiyo time. Alikuwa ni wale malaika Mungu anatumianga. So wakati yako hivyo, ule jamaa alikuja kwa amemshika hapa, akamrudisha mkono chini, akamwambia nipatie dakika moja na ukija. Huyo askari akasema hapana, nini afande unafanya, kwa nini umeamua kufanya hivi? So ule amemrudisha mkono, akarudisha ujali. Huyu nani, huyu mwenye amenyoko, huyu ndio anakaa mkubwa, akarudi kwa huyu mwingine, akarudi kwa gari. So mimi niko pale, akanishika hapa, akanisimamisha, akaniambia habari yako mzuri, unanijua? Nikamwambia hapana, hujai niona mahali popote. Nikamwambia hapa. Akaniambia sasa sikiza, na mimi sijui nini imeniingia, na hapa hakuna mtu ashaifika hapa na akatoka, wewe sijui wewe ni nani. Sikiza, mimi nimekupatia another chance ya kuishi. Tafuta kitu utaenda kufanya, tafuta kazi. Wewe bado ni kijana mdogo, unaweza ukafanya kazi ujiendeleshe. Nilikuwa sasa hiyo nimepigwa jeni kwa mdomo imefura hivi, niko na manundu. Akaniambia nenda utafute kazi ufanye, kwa sababu next na mimi nitakufuatilia. Next mali ndapatana nayo, iwe utakuwa wapi, nitakupiga tu. Sasa hiyo una bahati nimekuleta huko. Hapo nitakupiga adharani, na niko na ruhusa kukupiga nini, hizo risasi adharani. Tafuta kitu utafanya, endelesha maisha yako, na mimi tusiepatana kwa hizi street. Juu nikipatana na wewe next nitafanya nini, nitakuwa onyewe bila kusema nini ama nini, aliniokolea. Mjamaa nini wakaingia kwa gari. So mimi ameniambia enda, nimefurahia. Yaani nimesikia hiyo time ni masengine, nilikuwa nasikia kama roho nataka kuitafuna. Lakini venye ameniambia nisikia kama imeanguka tena ikatoka maliko ikaenda kwa tumbo. So unaona nilikuwa kwani ni mbili tofauti, nilikuwa imepanda ikatoka tena ikaanguka. So nile furaha nini, kustuka kufanya nini, jamaa akatoka. Ile kwenda akaniambia wewe unaenda wapi huko, utapotea bwana. Tokea hivi barabara. So wangu nipatia lift niwa kaniwachanisha. So nikapanda tu polepole, nikapita zile ma hostel watoto wa KU lala, nikakuja tu nikipanda. So kulingana venye niko na venye nilikuwa nimepigwa. So kuchukua taxi ikanilete, nikailipa, ikanilete mpaka Umoja. Kuja Umoja nimestuka, niko na stress. Ni hiyo ni siku moja nimeshikwa na raia, nimeponea kufa hiyo kufungwa miguu nifikishwe also. Ya pili nimeponea kukufa kwa flying school. Mimi wakati nilirudi kwa nyumba, ai nikajiambia, nilikuwa nirudi nimestuka, nimeshindwa kukula wiki mzima full sikuli. Yani nakula ndio na ile tu kidogo, lakini appetite hakuna, nimestuka. Hali yangu ikaanza kuwa ngumu. Mimi by the way nikafikiria kuchange, kwa sababu ule nani alinipatia nafasi ya kuchange, na mimi nikamwambia tu God anisaidie ni change. So kutoka mwezi 2018 mwezi wa 4 mpaka 2018 mwezi wa 8, mimi nilikaa hapo nikidecide ni life gani nitaishi, kwa sababu si rahisi. Umetoka kwa kazi yenye unapata pesa, umekuja hapa hakuna kazi utakuja kufanya, umeamua kukaa hivyo, life itakukalia. So mimi kwa ile nyumba nimekaa ile miezi 4 nikidecide, kitu ya kwanza, zile vitu niko nazo kwa ile nyumba ninazichukua one, naenda nauza nalipa ile nyumba. Kama ni TV naenda nauza nalipa ile nyumba. Nachukua kiti naenda nauza nachukua nalipa ile nyumba. Nachukua kama ni anything yenye niko nao ambayo ni ya pesa, naenda nauza nalipa ile nyumba. So kwa hiyo miezi 4 nikauzauza vitu, ninahitaji kukula, nahitaji nini, vitu zikapungua. So nilikuwa nimetulia hivyo,
nikawa nalilia God, naambia God ni change, God ni badilishe kwa maisha yangu kabisa, wacha change life yangu change. Mimi baadaye nilikaa chini nikajiambia juu sitakaa hapa, niende niongojee nikuje mtu wetu akuje anichukue aende akanibadilishe. Mimi niliamua nitakaa 2 years, nikajiamulia miaka 2 nijifungie hizi shughuli, kwa sababu nilikuwa naenda napata hiyo 50k in a day ama pa 2 hours ama 3 hours. Saa hii najifungia hiyo shughuli, sitaki ati niwache hii kazi niende nikaandikwa pale na mtu kazi ya buchari, kwa sababu ataniandika anilipe 300 ama anilipe 500. Akinilipa hii 500 itaniweka tamaa niende nikafanya nini nikarudi. So cha muhimu nijifungie kila kitu. Mimi nilijifungia nikaambia tu God, wewe nisaidie, kitu ya kwanza kwa hii miaka 2 nisaidie tu tafadhali. Mimi sitafanya kazi, sitajihusisha na jambo lolote ambayo nitakuja kujiingiza nayo. Mimi nitatulia kwa hii miaka 2, na ukubali ukatae, mimi nilikuwa nimeamua hiyo miaka 2 either nitauza kila kitu. Nairobi sina nyumba yangu, na mimi sitaki kwenda nyumbani ati isemekanange alisote Nairobi amerudi, nataka nibadilikie hapa hapa Nairobi. So mimi nilitulia nikamwambia God, mimi hata kama nitaingia kwa street, niende nikakae kwa street. Bora tu hii miaka ngapi? Hii miaka 2 iishe. Hakuna mtu nitakuwa nimedhulumu, hakuna kitu ya mtu nitakuwa nimeguza. Nitafanya nini? Nitafanya. So mimi nilikuwa nimekaa kwa hii mali, nilikuwa natulia hapo. Mmoja, kuna rafiki yangu alikuwa anakuja wakati nilikuwa najibamba, unajua utakosa hawa watu. So akawa anakuja. So siku moja akakuja akaniuliza, "Eh, nikuulize fulani, mbona siku hizi ile hali ni unakaa? Hii nyumba yako ilikuwa imejaa vitu. Hii siku hizi naona hauna kitu, juu ilikuwa ni one bedroom. Nyumba ilikuwa ni kubwa, juu ilikuwa nimejaza one bedroom, sitting imejaa, bedroom pia imejaa." So amekuja anapata sitting kwanza ni empty. Hakuna kitu, ile kitu imebaki yako ni omgeta fulani ilikuwa imebaki nayo. Bedroom hakuna kitu, mattress iko chini. Akanili. So nikamwambia mimi hata nikikwambia uwezi ukanielewa. So nikaamua kumuelezea, nikamfafanulia kitu tu kiasi kuniusu. Nikamwambia venye niko, nikamwambia venye niko, ile shughuli nilikuwa nafanya na mali. Sasa nimefika nahitaji kufanya nini? Kuchange. Jamaa akanisikia. Akaniambia, "Wa, jua hata hakuwa nadhania hivyo." Akaniambia, "Wa, manzee usiende kwa street. Ile kitu nitafanya pale kwetu kuna kanyumba kenye mimi nilijengea ngo kitambo enye nilitairianga. Hako kanyumba mimi siku hizi sikai, mimi nakaa nyumba nyingine kubwa kwa sababu sahi yako na familia, ni mjamaa kwa na familia na ndio na familia yake. So mimi tena niombe baba yangu akupatie pale. Na wewe ufanye nini? Ukae pale. Nikamwambia ina shi, akaniambia nipatie leo na kesho ndakuletea jibu. Jamaa akaenda. Kesho yake akakaa. Akaniambia juu sasa naye imefika mwisho. Sasa hata hii nyumba nishakalia mpaka deposit yenyewe nilikuwa nimeekelea. Sasa hata nimerukisha tena. Nimerukisha masiku kadhaa. So kila siku mlango inabisha pesa ya nyumba nini. Sasa niko na stress. Mimi nikatulia. Kisha yake jamaa akakuja akaniambia mzee alikubali, lakini alisema wewe ukimlipa 2000 yenyewe mimi sina. Mimi kwanza nilikuwa naomba tu niweke mguu pale. Lakini God, wacha niwaambie, God wakati tu ameamua, wakati umemake to anything na God, agreement yetu here witimiza. Mimi hiyo najuanga kwa sababu wakati nilimulilianga na nikamwambia God nataka ni change. Pia yeye naona hakutaka ninge kwa ile street. Ile nyumba ilikujanga na ile kijana akanipatia ile nyumba na nikaihamia na nikaanza kukaa. Hiyo mwezi ya kwanza nikajiuliza juu nimeamua kuchange nataka mtaani. Mtaani mimi najua ukikaa mtaani hata uone tu mtu akwa idol anaanza kushukiwa, labda ni mwizi, labda ni mimi. Nikajiuliza juu nimeamua kuchange na niko umoja huku, kila wasee huku maisha ni expensive, nitakaaje? Yani si kama huko ghetto tu nini, utasema at least huko huko juu utaona mtu amekaa idol na anaishi kwa koti ndani, uta either kama si mwizi ana mambo yake. So mimi nikajiuliza nitafanya nini hawa wazee wa nyumba 10 wasee kuja kuniuliza swali, ama mtu yote mwenye anijua simuulize swali. Mimi nilikaa chini nikajiambia, so nimeanza safari yangu, tuko mwezi wa 8, hata hiyo mwezi sijaenda sana, niko tu hiyo mwezi wa 8 kwa sababu hata channel yangu nilifungua na mwezi wa 9 kwa sababu niko na channel pale YouTube, nilifungua na mwezi wa 9 2018. So hiyo mwezi wa 8 nikajiuliza nitafanya nini. Mimi nilikuwa nimebaki na home theater, nikachukua hiyo home theater nikaenda nikaiuza. Kwenda kuiuza ile pesa nilipata hapo, nikatafuta studio. Kuna studio iko hapo Umoja, nikaenda. Mimi nilikuwa hata nitulia tuko huko, ninaweza ongea ni kitu ikuchekesha amefanya. So mimi niko na juni kama niko na comedy, hebu nitoe script 2-3 juu niko nazo na sikuwa na struggle, niende nikarecord nifanye nini niweze kuzitoa. So ile pesa ndo niliuzanga ile home theater, nilienda nikalipa studio. Ilikuwa ni home theater, ilikuwa ni home theater yangu, juu niliuzanga pesa mingi kidogo. So nikaenda nikalipa studio na nikarekodiwa
video 12 na hizo video 12 kwa sababu mimi sikuwa nimeenda kurekodi kwa sababu mimi nataka kuwa labda msanii wa YouTube but nikone nataka kuanza nilienda kurekodi ni epukane na maswali ya wazee wa nyumba 10 that's why nikaamua kuingia kwa studio niweze kuweka nini hizo vitu nikaziweka kwenda kurekodi nikarekodi huja mwaka nichoja kanjuta but mimi hata akinichoja mimi akili yangu nataka tu niweke pale juu mimi naona sahihi YouTube ilikuwa imeungika watu sio ukisikia tu mseni msanii hivi una wasee wanabambika so mimi nikaenda nikarekodi na nikapata video zangu na nikaziweka YouTube kuziweka YouTube mimi hata siangalii nani ana subscribe siangalii nani ana like bora nimeziweka na nikatoka nijiendea kuziweka kwa cyber jote ile simu nilikuwa nayo nilikuwa na kasimu kadogo sasa hata kushinda ukifuatilia nani ana subscribe nani nini hiyo si na nimeenda nimezi upload pale cyber na mimi nikakaa ni shida ilinipata acha tu niite ni shida kwa sababu nimeamua kuchange hapa hakuna mtu ameamua kuja kuni backup kitu ya kwanza ukumbuke nimejifungia kazi so any kazi yote nitaitio ya hoteli ya nini mimi siendi kwa hivyo ujiulize na kula nini na kunywa nini God ni mkoa kwa sababu nilijipata mara mingi sikuwa na lala njaa kwa sababu ndatoka nje nini nipata na mtu aniambia nibebe kagunia nipelekee pale ndapate hiyo 30 bob nikipata hiyo 30 bob nitaenda nikule nakumbukanga hiyo mwaka kwanza karibu miezi 5 6 hiyo time yenye nilihamianga hapo kwa sababu wakati nilihamia nilikuwa nimetoka kwa ile nyumba wakati niendanga kwa hule kijana ukubali ukatae lakini mimi nashukuru God nilikuwa nimeshikanga na ugonjwa hata mimi mwenyewe siwezi saa hii kukuexplainia ni ugonjwa gani kwa sababu wakati nilikuwa huyo harakati ya kuchange nilianzanga kutoa kwa sehemu zangu za siri nikaanza kutoa uzaa hii uzaa venye nilianza kuitoa siumwi lakini per day lazima ni change box ngapi mbili kwa sababu gani inatoka yani inatoka tu peke yake na sikia tu niko wet na ile bidii naenda naitoa na change na vaa nyingine so huku jana tulikuwa tumekana naye alikuwa anakuja ananitembelea anaenda siku moja mimi nikamwambia yeye mimi rafiki yangu mimi kuna ugonjwa umefanya na Mungu akubariki kwa sababu umenisaidia lakini kuna ugonjwa inanishika hapa mimi siwezi sema ni kisonono kwa sababu sasa hivi nimemaliza tangu ile time nilinini sijarudi kuweka hiyo mizini sijaweka marafiki sijaweka urafiki na wasana kwa sababu niko kwa stress na kisonono ukifanya hii nini siku tatu wiki moja na tusiku ishataka kuwa inaanza kuonesha nini but hapa nimekaa 4 months kwa hivyo hii si kisonono mimi nikakaa akaniambia wow unafaa basi uende hospitali siko na hiyo doa kwa hospitali siko na hiyo hospitali so mimi nikaendelea na ugonjwa wangu huyu kijana venye nimekaa kwake huko kwa hii nyumba ameniombea alikuwa amewachia hoteli na baba yake after nimetoka studio zile pesa zote ziliisha na huyu mzee mwenye baba yake nilimlipanga tu mwezi mmoja peke yake hiyo ya kwanza wakati niliuzanga ile nini nikapata 2000 nikilipa studio nikamlipa 2000 kumuonesha naweza endelea kuli lakini mimi najua siku moja nakuja nimpalisha chini na nifungulie roho so kwa huyu kijana mwenye ako na hoteli kwa hiyo wakati juu kwa sababu nimeuza home theater nishalipa studio nimelipa ile kituke so wiki mbili tatu sina anything haya huyu kijana ndio yule best sasa hivi nimebaki naye kwa sababu wakati uko nayo unakuanga na marafiki lakini wakati hauna unabaki ingi ukua pekea so ule kijana ndio alikuwa hiyo time tumebaki nayo yani malili yangu ilikuwa tu ni kwake so ule kijana akajiofa akaniambia kwa ile muda tuko na yeye hapo before nirudi sawa juu alinirudia akanigumia sana akaniambia kwa ukikuja hapa kwangu unafanya nini unakula na juu kuna tu vitu nilikuwa nimebakisha kwa nyumba kama carpet nilikuwa naenda nampatia ananipatia tuseme tunaongea kitu kama dhawa ama 800 so hiyo 800 badala ya nipatie anarudinga anafanya nini anakaa nayo so mimi nitakuwa naikula polepole naikula polepole mpaka inaisha na utashangaa nilikulanga miezi moja hadi karibu 6-7 hakuna type nyingine ya chakula nakula nilikuwa nakula chapati dondo ni chapati na katokato na supu ya maharagwe for 6 months mpaka choo yangu ikachange choo yangu nilikuwa naenda ilikuwa soft yani maisha ilirudi ikachange kwa sababu sikuli chakula type nyingine nakula chakula type moja na ni chapati ile ni unga ya ngano na supu ya maharagwe naamka asubuhi nakuja nakula narudi kwa nyumba na ikifika majioni naenda asubuhi na jioni malanjilanji siko napenda kuenda pale nenda nakula kama ine jioni asubuhi nakula mbili ama moja so nikasonga siku zikasonga bado naendelea kuchange ni miaka yangu mbili so hii miaka mbili yenye nilichukua sasa hivi ninakuwa nimesukuma tumetoka 2018 sasa tuko 2019 mwezi wa 4 hapo juu ya stress juu ya kuna vitu upata ulikuwa unapata mawazo mingi nini nikakuja kichwa yangu nilikuanga na shida ni vile tulikuja juu ya masana nini kichwa yangu wakati nilikuwa nafanya ile kazi ya maombi wakati nilikuwa nafanya nini na wakati poleni niwarudishe nyuma kidogo wakati nilishikwa na wale maaskari ule askari mwenye aliamua kunisamehe na
ule mwenye alikuja akanishika mwenye alishika huu kiari mwenye alishika huu mwingine mkono wakati alikuwa ananifungua na akanisamehe vile nilisahau kuambia alinichukuanga wakati alinisimamisha hivi alinipiganga hedi ambapo bado kwa hii wakati nilikuwa nafanya uhalifu nilikuwa napigango na mob nini so nilikuwa nakujanga nasikia hii kichwa changu kuna vinyi nafanya nini inauma so ile siku yenye alinigonga ngahedi kwa hiyo miezi ya kuamua kuchange nilikuwa nimesumbuliwa na kichwa design alinipiga ngahedi mpaka hii neno ambayo unaniona nao hapa ikavunjika ambaye ni hedi alinipiga kunipiga tu hedi meno nikasikia yeye meno mzuri imevunjika. So nikikuja nikuja na hiyo pain ya kichwa lakini ikakuja ikatuli. So hii wakati nimeamua kuchenya nimekaa kwa nyumba kichwa ikaanza kunisumbua. Ikaniuma. Kichwa iliniumanga wakati inaniuma juu sipati chakula enough. Niko na stress, alsa sino ikaanza kufanya nini? Ikaanza kunisumbua. So na ngangana hapa na kichwa na nangengana na ulcers kwa sababu hii kichwa nilikuwa nime hivyo huko nyuma nilikuwa nendanga usi nikapata jamaa fulani akanipangilianga akaniambia that time nitakuja kupata doo vizuri juu wakati huo iko imeanza kunisumbua hivyo naweza nikaenda hospitali but before niende hospitali kuna zile dawa nafaanga nimeze ambapo hizo dawa mimi uzitake daily asubuhi saa 7 na jioni lakini kuna time inaendanga inafika nazipunguza kidogo kwa sababu si vizuri ukizoea kila siku juu utakuja ukue nini ukue addict nazo kwa sababu hizi dawa zinamezwa na machizi. Hii dawa ukua mtu normal ukimeza utaanza kuwa kama mtu wa costume. So lazima ni saa zingine nazi avoid kwa sababu nikizizoea kila siku kuna time itafika mwili haitakubali. So hii kichwa itaniuma na hizo dawa ndio nikiumwa sasa hata nikuwa kwa nyumba na kuwa kwa nyumba nenda nazibai nikizikunywa tu hivi dakika 2 dakika 5 ile uchungu zina sijui ni huwa zinamaliza uchungu nguvu sasa system yake inafanya nini inapanda. So mimi nikaa huyo jamaa akaniambia ngaivu. So wakati sasa inasumbuliwa na kichwa nikuwa kwa hiyo marekebiko yangu ulcers ndio inanisumbua kichwa ndio inaniuma zile dawa siwezi nikajibaia. Ninajua ni gani lakini siwezi nikajibai hii ulcers pia inataka dawa ya kuitibu kwa sababu nilinyamazika nikula polepole sasa imeanza kunikula design ninatembea sasa nilikuwa nimeinama nakumbuka hapo mali nilikuwa nakaa watu walinisaidia na walijikaza na walijituma na nashukuru sana kwa wale ambao walinisaidia kwa hiyo time kwa sababu nakumbuka kuna siku nilikaanga hiyo kichwa kanisumbua ikasumbua nakaa ikanisumbua nikasonga kufika ma 2019 mwezi wa sijui wa 8 wa 9 hapo hii kichwa ilifikanga mahali ikanizidia sasa. Niko kwa nyumba, sitoki nje. Nakaa karibu hata 3 days. Nilikuwa nakaa 2 days, nakaa kwa nyumba natoka inarudi rudi form naenda natafuta narudi. Nikikaa sasa huyo nilikanga kwa nyumba mpaka sasa watu sasa wanioni mtaani wenye wako huku nje hawanioni. So siku moja nilikuwa nimekaa kwa nyumba, kichwa ikaniuma. Uzuri yangu mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba na iclose. But siku hiyo time sikuwa nimeisoma sana. So nilikuwa kwa nyumba kuna wajama wengine tulikuwa nakaa na hayo hiyo mtaa mmoja ndio alikuwa ni wa Masai. So ndio tulikuwa tumeanza kujuana. Sasa tulikuwa tunakaa tunatembeleana. So huyo jamaa mmoja rafiki yangu akakaa anioni. Siku moja akajiambia acha akakuja yeye na kazini yake. Wakuwa tu wamekuja hapo kwa nyumba. Mimi walikujanga mimi nilikuwa nimefunga na ndani. Nilikuwa ni on Sunday. Siwezi nikasahau. Nilikuwa nimelala tu hapo kwa bed. Wajamaa kukuja wakagonga mlango nikawafungulia kuingia ndani. Nikawafungulia mlango. Unasikia kama yani sijaamuka, nimekaa jana usiku wote nimelala sijaamuka na sijakula. Kwa hivyo niko njaa. Alafu hata hii njaa mimi si feel kwa sababu kenye kinanisumbua ni uchungu ya kichwa na ulcers. Hizo ndio vitu zinanisumbua. Lakini nikiulizwa kama nimekula nini, hakuna kitu niweza nikakwambia nimeikula. So wajamaa kukuja walikuja na tumaziwa. Sio wakakuja mtu vitu hapo juu, sikurudi kuzishikanisha baada ya mtu nikagonjeka vibaya. So wajamaa kuingia kuwafungulia mlango venye waliingia. Wakaingia wakakaa mimi nikasikia kizunguzungu imenipanda nikashikilia mlango. Hii siwezi sema ni mimi nilikuwa najisikia. Hii sasa ni after hospitali nilikuja sasa kuambia. After nimeshikilia mlango hivi mimi nilienda out of my mind. Kwa sababu gani? Nilianguka. So hapa sasa ni after kuambia juu nikiwaambia bila kuambia nilielezewa ndakuwa labda nadanganya kwa sababu sijijui nimezimia siwezi jijua. So after nimetoka hospitali ndio nikuja nikaambia. Wakati nilifungulia hawa jamaa mlango wakaingia kukaa chini. Mimi kichwa nilianza kusikia kizunguzungu na hapo wakaniambia ngani nilianguka. Kuanguka nilikaa chini, yani ile tu kuanguka kufika chini sikumaliza hata dakika moja ilikuwa mingi kulingana venye hawa walikuwa wananiambia. So venye niliamuka kichwa hata sasa si mimi.
mimi ninakuanga na hizi vitu zangu za kimasai, hizi silaha, kuna mani nilikuwa na zika. Hata hiyo time nikianza kugonjeka, kumbuka nilikuwa nimeanza kushoot. So nikishoot nilikuwa nimeshajinunulia hizi rungu, kisu na hizi mashuka zangu. So hizi vitu ziko. Na mahali nimeziweka, nilikuwa naziweka ngapo chini ya kitanda. Juu nikanyumba kalikuwa tu nikadogo nikitanda na mahali tu padogo pa kupikia, kuna kitu kingine. Na si hadi nikitanda ni unaweka mattress chini nilikuwa nimekanga chini. So jamaa kuingia wameingia tu na wamekaa hapo, mimi nikashikilia mlango. So hata kuanguka nilianguka na nyuma, nilikuwa nimeangukia mattress juu ya nyumba ni kadogo. Hiyo wajamaa wakashindwa ni nini, ile kuamka kunipepetea pepe ni nini. So ile kutulia dakika mbili mimi nikaamka. Kuamka sasa niliamka nikuwa kama cyborg kulingana na penye hawa walikuwa wananiambia. Niliamka nikaenda pale mahali mimi nikaanga hizi vitu zangu. Sikuchukua hii rungu, nikachukua kisu. Kuna kisu nilikuanga nayo. Na kutoka siku hiyo sijui mimi niliandanga wapi, nilikuwa nimenunuanga 1500 hiyo kisu. Ilikuwa kubwa, ambapo ni hizi kubwa sasa, zile original hizi za buffalo ambayo ilikuwa ina shini. So niliitomoanga na hawa jamaa wenye washaona ni kisu. Unajua obvious ushaona mtu ni mgonjwa na nini, uwezi kaa hapo kuongoja, utatoka mbio. So wajamaa walitoka mbio. Mimi na mimi sikimbii, lakini nimetoka design naenda tu, nilikuwa nimeinama mimi nakaa tu kama chizi. Ile shati nilikuwa nao nikararua. So ni hadithi nilikuwa napatiwa after nimetoka hospitali. Nataka mnielewe hivyo. So kwa kimbiza mimi nikatoka hivyo. Sasa kwa hiyo koti, kila mtu mwenye alikuwa huko, na ilikuwa ni Sunday, obviously watu wanaenda chacho, wengine sijui wasafuona ni ile tu saa 4 saa 6. So nikafuruga watu, ukubali ukatai, nilifuruga watu kwa hiyo koti, kila mtu. Yani ule mtu nilikuwa nakutana naye, na bahati ya God, ile kitu mimi mshukuru sana, sikukata mtu hata mmoja. Ile kitu nilifanya makofi hizi za visu, hii unabeba kisu, unajua unatembea hivi nikugonga. Watu waligonga gongo, niliwapiga. Kwa bahati ya God, wale nyumbaye walinipatianga ile nyumba, wale ndio walikujanga wakanishika, wakaninyang'anya ile kisu na wakanipeleka mpaka hospitali. Mimi nilipelekwa hospitali mapema, lakini nilikuwa najisikia jioni nikuwa hospitali. Nimezidiwa huko, nimekaa huko hospitali, nimedungwa masindano, nimejisikia hapo niko na madawa. Yaani nimepelekwa hospitali na wale watu marafiki wamenitreat vizuri. So nikakaa hospitali, sikulala, Mama Lucy nikatolewa hospitali, na hiyo gari wamejitolea na gari yao wakanipeleka na wakanirudisha mpaka kwa nyu. Nikakaa na nikarecover, nikaanza kurecover. Na siku zikasonga, tukatoka 2019 tukaingia 2020. Maisha inasonga, nisa naenda kutoboa ile miaka yangu mbili ya rehab. Kumbuka hii miaka yangu nilikumbuka niliwaambia sifanye kazi yote, hata kama nakula nini za mtaani, nibebee gunia nifanyie hivi, niaje fulani niwachie, so hiyo design. Lakini si niende nijipate nafanya kazi nalipwa. Atisa mimi nafanya kazi nalipwa. Hiyo nilikaa miaka mbili bila hizo vitu. So nikakaa tuko 2020, tukaingia sa 2020, tukaanza January vizuri. Kufika January, February, March, kichwa tena ikaanza tena kuniuma, ulcers inaniuma, kwa sababu hii time venye ilirudi kuniuma iliniuma sasa ulcers, juu sasa situmii madawa venye inafaa. Inahitaji sasa zile dawa kwa sababu imekomaa hii ulcer. So imeanza kunitanisha pande ya nyuma, na kaibu nasikia nikaa nimeganda huku nyuma. Mtu ukiniangalia utaona ni kama niko na tule tu utu tu, wakati unapigwa na baridi kuna tule tu vitu utokea mtu. Na hii ulcers ikiendelea hivyo inaendanga mpaka inakufanya unakuwa black pande gani? Pande moja. Kwa bahati mimi sikuweza kuwa black, lakini nilikuwa nikifanya hivi nasikia ni kama nimeganda, ama kuna majani fulani uchoma mtu inaitangoza nisabai. Ile majani ukikuchoma hivi, ukirudi ujiguze baadaye unasikia ni kama hiyo ngozi iko kando ya nini? Ya nyama. So nikijiguza hivi nilikuwa nasikia hii ikaniuma mpaka tena nikarudishwa hospitali. So wakati nilipelekangu tu na marafiki vijana, ule mzee wa ile nyumba bado tu alikuwa ananishughulikia kwa sababu niko kwake. So haizi akaniwachelewa kwa sababu nikufia kwake, yeye ndio atajibu. So na mimi wakati nilimuandanga nikamuelezea venye maisha yangu iko, nilimfafanulianga na nikamwambia anichukue kama mtoto wake. Lakini sikumwambianga mimi niko kwa rehab ya 2 years nipatie nyumba yake 2 years. Hiyo ilikuwa ni siri yangu mimi mwenyewe. So nikaenda hospitali, nikatibiwa na nikarudi mtaani. So nikakaa mwezi wa 5 wa 4 nimepona. Kuna marafiki nilikuanga nao juu kuna church nilikuwa nimetaka kwenda, but nikarudi nikasimama. So wao mabest walikuwa wanajaribu kukuja ile kunifuatilia. So ile time walikuja kunifuatilia wakapata niko mgonjwa. Hii venye niko mgonjwa sina dawa. So ikabidi wale wajamaa wakaninulianga dawa hizo za ulcers zilikuwa zinatoka 3500, wakaninulianga za mara mbili 35 mara mbili ni 7000. And then hiyo ni kuje hiyo ugonjwa mara pili. Kuna rafiki yangu alikuwa kwa hiyo koti ambaye alikuwa mwalimu, so alirudi akanisaidia sana
kuweza alikuwa anatoka kwake jioni kwa peke yangu sipiki sifanye nini hakuna mtu anakuja kuniangalia so asubuhi kila asubuhi alikuwa akitoka kwake akienda job before aende job yeye alikuwa anaandanga masaa 4 alikuwa anahakikisha anaingia jikoni anapika ananiletea kwangu and then yeye anafanya nini anaenda juu alikuwa anaenda anakuja usiku so mimi alikuwa ananipikia breakfast na supper na alinipikia kwa karibu mwezi ama miezi mbili mpaka nikarudi sawa na Mwenyezi Mungu ambariki mahali yako so mimi nikakaa nikapona na life ikarudi sawa so nimeanza rehab yangu 2018 mwezi wa 8 sasa tumekuja nimekuja nimefika 2020 mwezi wa 8 kwa hivyo tu years yangu imefanya nini imeisha hiyo tu years yangu kukamilika kweli God mimi nataka kuambia God ufanya kazi yake inaitangwa in mysterious way kwa sababu nilimuombanga anipatie 2 years nikae kwa ile nyumba hiyo 2 years kuisha ukubali ukatae nilikanga kama wiki mbili hata nilikuwa nimesahau so nilikuwa na kalenda kangu mimi nimeandika so nilikuwa najua ngatu tarehe fulani tarehe so ile siku nilikaa nikasahau nikarukisha na wiki mbili kurukisha hiyo wiki mbili ule mzee mwenye nyumba sasa najua sasa God alikuwa amemteka nyara akili yake studio anakunidai hii pesa ya nyumba so agreement yangu na God imeisha uelewe hivyo unielewa so ule mzee ile akili yake iliwachilia akakumbuka hia nyumba yangu inakaangwa bure so alianza kunida kwa hiyo hiyo mwezi wa 9 hiyo sasa tunaingia mwezi wa 9 sasa mwanangu ananidai nyumba yake sasa ananiambia hey, unajua umekaa kwangu sana so mimi nikakaa hivi nikajiambia na kweli God tuliongea na wewe story ya miaka mbili wenyewe kutoka mwezi wa 8 last year but one mpaka saa hii sijai sumbuliwa na huyu mtu sasa hiyo contract yangu naona imeisha ndio huyo ameanza kunisumbua so mimi venye nilikaa hapo mmoja nikajiambia hey juu nimechange. Haya, siati niko na kazi ya juu, nimechange. Sasa nimeamua venye nimechange, nianze a new life. Niwe kama mtu amezaliwa tena ama mtu alitoka huko ushago huko msituni, amekuja Nairobi aanze maisha mengine. Na hiyo maisha ndaanzaje? Siwezi nikaianzia maana nilirekebikia. Mimi niliingia kwa nyumba yangu, vile tu niliishi nikifanya tu nikuwa dandora nini, nikaingia kwa nyumba yangu nikachukua tungo tudogo tukoza tatu na shati. Na mimi nikafanya nini? Nikaenda. Ukumbuke siati naenda ushago. Mishara kemika kuna maandenda. Mimi nimejiambia tu mimi nataka niende tu mahali. Nitafuta tu mahali niende nitulie. Maisha yangu ifanye nini? Iamuke. Mimi nilitoka hapa umoja. Sina fare, sina nini nikawekelea. Na hata marafiki nilikuwa naambia nenda mbazo watu walikuwa wanajua. Nikakazi labda nilipata ama nifomu. Nilipata juu hata tungekanga na wewe. Haunge realize ni kama niko kwa marekebiko yangu. Kwa sababu hata saa hii watu siku hizi ndio wanaanza ku labda kuget Kenya nilikuwa nafanya nga hizo miaka. So mimi nikatokanga hapo umoja na nikajiambia nitaenda mahali. Mimi kutoka na bag nitokanga asubuhi nikajiuliza naenda wapi. Akili yangu ikanionyesha nione niende pande ya huko Rusamu. Sijui nini ilinitoma Rusamu. Mimi nijipata tu imenionyesha enda Rusamu. So mimi nikanyanga mguu kutoka umoja pole pole tu na nikajipata nimefika wapi? Rusamu. Kwani kupiga piga Rusamu ni majioni nikajiuliza hapa Rusamu hapana. Huko ni kwa masmata sana hata kupata hizi nyumba mabibana za kulala ni ngumu. Mimi niko huko tu ndani ya Rusamu. Kumbe hata kama nilivyosimka Nairobi sikuwa nimefika ngapi kuna place inaitwa Maruroi sikuwa nimefika hapo tu Roysambu kuna kamtaka kwa upande hiyo ya nyuma kwa bypass fulani kuna kamta so mimi nikoenda hapo niko na kuna kamta kaka kamtaka na kaushago nikajiambia Nairobi na hapa kwa hivyo acha nifike mta gani nikaenda hiyo mta so rehab imeisha sasa nimeanza jani ya kuinuka hata sasa hii kazi ikuje nitafanya kitu yote ikuje nitafanya nini nitafanya kwa sababu rehab yangu imeisha so nikaingia nikajipata nimeendelea mtaani kwa natubag yangu hapo hizi shuka zangu sijaiziacha na si hata nikienda huko nilikuwa nafikiria ndakuja kuendelea lakini nilikuwa natembea na hizi vitu zangu kwa sababu hey form inazaenda tu itoke okay. Yani nilikuwa najua naweza batisha tu anytime but sikuwa na ile nini ya kujiambia labda juu mimi ni msanii YouTube yangu tafanya juu sijaifuatilia na mpaka nilikaanganikuwa kwa rehab mpaka YouTube yangu peke yake bila kuipush bila kuifanya nimeweka video 12 mpaka enye ikajipush mpaka nikafikisha 4,000 subscribers mazee. Hiyo kwanza hata kama hapa ni kwa Ali, mimi manzee nitasema tu ni asante jumla kwa mmekuja hapa kuangalia hii story. Manzee ni asante kwa sababu mlinishikilia siku ipush, siku tumia wasee, hakuna wasee lakini mlini support tu hata kama sijulikani nini. Mpaka design nilikuwa nakaa hivi naangalia hizi subscribers na 3,000 na niko hivi. 1,000 juu hapa kuna wasanii tulikuwa nakaa nao place moja. Wasanii wakubwa ambao ni maproducer wakubwa lakini hizo wakati huo ndio walikuwa naanza 2,000 3,000 nini lakini wapata mimi sina platform yote lakini niko juu. So mimi nimefika Rusambu nimeenda. So kusunguka Rusambu huko Maroroi ni huko nyuma hiyo kamtanga. Nikasunguka ikafika jioni. Hakuna kwa mtu naenda. Sasa venye nasunguka hapo kuna bezi na kuungana Maroroi
na mchanga hapo. So, nikazunguka, nikazunguka niko hapo kuna Wamasai. But hawa Masai ni wa Tanzania. Lakini mimi, na mimi pia ni Masai, lakini mimi ni wa Kenya, nimetoka nalo. So, tutapatana. Hata kama sisi siwa ni moja, lakini tunapata, nikaenda nikawakuta. Hey, ndasoba lolewa. Tukaongeongea na hao, nikamwambia, hey, nimetoka mahali fulani, nilikuwa nimeitwa kutoka nyumbani, na rafiki yangu mwingine amenitia huku ka, amenitia huku kazi. So, mimi nimemkosa, lakini simu yangu ninaona ni kama yake imezima. So, mimi ningeomba leo tutulie na nyinyi ni kazi ya soja. Ujue mimi ni mahali nataka nilale kwanza kukuche. Si ati mimi ni soja ama nataka kazi ya soja. Lakini sasa nimeomba kisoja. Sasa tunaongea Kimasai. Na hii shuka yangu nikatoa nikajekelea hapo. Lakini nguo zingine niko nazo. Majamaa kaniambia, "Ah, ameleta shida." Sasa unajua ameleta shida ni kusema haina shi, unaweza ukakuja tutulie wapi? Ukuje tutulie hapa. Haya, mimi hiyo siku nikaenda hapo. Haji mimi nataka kuonesha mimi pia mimi ni soja niko gangali. Hao unajua mimi nimechoka mimi nataka kulala. Hao wanasumbuka sumbuka usiku. So hata mimi nilikuwa nalala kidogo naamka nasumbuka sumbuka. Na si eti nikulala ni unalala kwa si unajua tu kazi ya masoja ni kukaa kwa viti, unapata mtu amelala hivi ama amina. So fika asubuhi umechoka. So mimi nikakaa pale asubuhi kafika kukakucha. Mimi nikajiambia juu sasa hapa ndo nimelala. Kuenda kusumbuka mahali pengine siye. Sasa mimi wacha nivutie upepo hapa. Sasa nimeingia mtaa mwingine sijawahi kanyanga, sijaipeleka na mtu, sasa nimeingia huko Marugui. Kukaka hapo asubuhi. Sasa ujue nilitoka umoja jana yake sikuwa nimeonja kitu. Sikuwa nimekula kitu kabisa. So nimekuja nimelala hapa na Wamasai sijakula bado nimelala nja. So asubuhi kwa hii base juu ni kwa mchanga na kwa maroli kuna watu wako wamejaa aje hawa watu wa mkono na nini. Kuna wamama huku kuja kuuza uji, wanakuja wanafanya nini. So ule mama amekuja mimi tu niko pale na bag yangu. Kuna jamaa nilikuwa nimeongelesha hapo hawa jamaa kutengeneza hizi makalabati, hizi kutengeneza hizi za kukorogwa, hizi huwa zinakorogwa ndio zinauzwa. So nikamwambia ni kei bag nitachukua jio. Jio nzao mimi nasunguka sunguka hapo. Ai nikaangalia mama mmoja wa uji niko na huyu mama akai kuwa na roho mbaya, nikaenda kwake nikamwongelesha ngambia mambo mama. Eh nikamuelezea shida yangu. Sasa yeye sikumwambia venye niliambia Wamasai. Wamasai nilimwambia mimi nimekuja kazi ya soja. But sasa yeye nilimwambia mimi natoka upande wa Mlolongwa. Kuna rafiki yangu, sasa statement ika change kwa sababu ilibidi nidanganye ili niweze kufanya nini? Tumbo yangu ishibe. Kwa sababu kuomba mtu hata unawe ni mwanaume uko mzima uko nini? Ndio unapata utaenda uombe mtu akwambie naona uko mzima, siwe ndio ukafanya kazi upate do. So nikaona utaenda kwambie mtu uko na njaa kwa hata kuangalia shinda sio mtu ako mzima si mlemavu si nini ananiomba. So ikabidi ni explain yule mama ni mdanganye. Nikamwambia mimi jana nilikuja huku nimetoka upande wa Mlolongo. Kuna rafiki yangu ako huku. Hata ninakumbuka nilimpatianga jina sijui nilipatia jina gani. Kama nimesahau nikamwambia anaitwa fulana fulani ni wa huku ndio nione kama anaweza mjua. Ni wa huku. So mimi nimekuja jana nikitoka huko alikuwa amewakisha simu. But venye nilifika simu yake ikamte mimi hata nimelala hapa na soja. Mama akaniambia, "Gai, kwani watu ni wabaya aje? Na ulikula?" Nikamwambia, "Wa, mimi hata nimelala nje, ndio hata kama ningekuwa na kukula, labda hata ningekuwa na kwenda kutafuta nyumba nila." So mimi sikukula na niko akaniambia, "He, watu ni wabaya." Akaniambia kaa hapo akaniwekea uji ile kikombe hii ya watu wa kukoroga na mandazi ngapi zile mandazi kubwa kubwa za 15. Mimi nikakaa tumbo yangu zikafanya nini ikaamuka. Mimi jioni mchana kukaakaa kaona hapana nikaanza kusunguka hiyo mtaa kukajua. Nikaenda mtaa huko chini sasa jua imenigonga najua hii breko nimekunywa asubuhi. Bae saa 4 saa 5 hapo ukonja. So umesunguka ni masaa 6 utaki kukaa uanze kuona watu wanapika zile machips mwitu kwa barabara. Nataka niende huko msini nene nikakae huko. Jua ishuka nifanye nini? Nipande. Mimi nikaenda. Niko huko chini. Nikisunguka ikafika majioni kupanda na pana nikapatana na jamaa mwingine. Rafiki yangu anaitwa Masha, acha nimuite tu jina. Anaitwa Masha. Patana na yeye, hatukuwa tunajuana hiyo siku. Nikamgotea nikamwambia juu mimi upenda kujiongea. Nikuwa kwa shida kwa kona mimi nitajiongea. Nikamuita nikamwambia niaje poa. Mimi mzee mimi naitwa hivi na hivi na niko hivi na nimekuja hapa kwa sababu ya hii na hii. Mimi ningeomba kama unaweza kuniosha hata mtaa wako hata kama ni wiki mbili nivute tu pepo tu ya hii area kwa sababu nilikuwa mimi ni mseni shaienda rehab. Mimi ni mseni nimejaribu kucheza yeye kumuliza rehab. Kaniuliza rehab gani? Mimi nikamkumbusha ya Kabete ile ni kwa Getavi. Unajua pia inaitwa rehab. So na yeye akuelewa juu ni mlevi akaniambia hata baba yangu alikuwa ngani ha? Sasa baba yako unajua alikuwa zile za 3 month. Ni labda wache pombe ama wache kitu lakini yangu ilikuwa difference ya kuacha pombe. So jamaa akaniambia haina mambo sisi huku tunakaanga kwetu. Sasa tukapanda na yetu sasa tunakuja tukiongea akaniambia atonde hata ilia ndana kuongea na madhia. Madhia kufika mahali yako wenyewe kweli ni watu wamebarikiwa juu. Si ploti wako na area huko Isambu huko nyuma hapo Mayoi. Si ploti ni area mtaa ana ploti kama
nane ama tisa, lakini sasa ziko mahali pamoja, lakini sasa zijajengwa hivyo kiplot. Inapata huko kumejengwa sasa hapa katikati ni kuanja. Akaenda akaongelesha ule mama, na ule mama akiwa na roho mbaya akaniambia ni sawa, akaniambia ni sawa. But nikamwambia ukinipatia 2 weeks hii pesa yako ndakutafutia na ndakupatia. So nikamuelezea shida yangu kidogo, yeye akanihurumia. Na ujue God ni wajabu. God unaweza jidharau ama ujione uko chini. Hiyo ploti zake, nyumba zenye zilikuwa za pesa mingi, ni za elfu ngapi? 1400. But kuna tu nyumba tu 15 tu mabati. Hivyo sasa hiyo nyumba yake ni huyu ploti yake ni kama ni ghetto fulani. Sasa huyu mama akwenda kunipatia hizo za 15 na kulikuwa na empty. Alitoka hapo akanipatia ile ya 4000. Akaniambia wewe kaa wapi? Kaa hapo. Sasa amenipatia nyumba. Mimi niko na ile bag yangu, nikaingia ndani, mjamaa akaingia, "Hey, paka nikaambia nikasikia kuna mzigo fulani kwa nimebeba nimfanya jijana nimelala hii. Sasa leo niko kwangu. Hata kama iko empty, niko kwa siendi kusihangaiki, sitatoka nje. Kuna watu watapita pita niona nimezubaa." So nikakaa pale. "Eh, mimi nimekaa pale tuna bag yangu. Hata bag nimeiweka chini, mimi nimekaa chini. Sasa hata sina kifagio, sina ni nguo tano ziko kwa bag, lakini niko na kinyumba kikubwa." Nikakaa. Kukakaa hapo huyu mashaa akona brother. Sasa umaja ni wale wa jamaa kukata sana. Mjamaa akakuwa anakunywa sana, lakini tu tunaombea God awache, na mimi najua saa hii labda ataniacha. Brother yake akakam. Sasa unajua brother yake si mlevi, ni hao jamaa wa jaba sana. Jaba ni mogoka. Yeye amekuja na jaba yake nini. Sasa mimi sikunywi na sikuli jaba. So mimi hakuna partner yangu hapo. Nilikuwa ngawaiza, lakini sasa hii nimerekebisha. Yaani tangu nipite hiyo rehab kuna vitu mingi nilisimama sana. So kukuja akakuja, alikuwa anaenda kwa bro yake, "Eh, kwani kuna neiba?" Akagonga gonga. Kuingia, akaniambia mambo mzito, nikamwambia poa poa. "Ah, wewe ni mgeni?" Nikamwambia eh. Akaingia sasa tukaanza kuongea, "Mimi naitwa fulani nini nini." Na mimi nikamwambia mimi ni fulani. Akaniambia, "Eh, kwani vitu ziko?" Nikamwambia, "Mimi venye unaniona hivyo ndio." Akaniambia, "Ah, venye hivi venye huko hivi ndio huko eh." Akashuka chini. Akashuka chini, akaenda akaenda kwa mama yake. Mama yake siwajua ni landlord, kuna ile store, kuna mattress na mshango. Akaenda kwa store, ukubali ukataya, akandolea mattress, akandolea blanketi. Na akakuja akakaa wapi? "Ah, huyo ni mwenyesa alinilete masha. After amenifungulia nyumba akaona siwezi kaa hivyo. Akaenda kwa store akalete mattress na blanketi akaweka." So ule brother yake wakajaba kukuja, mimi nimekaa pale kimattress kiko pale kando na kablanketi na kabag. Sina kitu nafanya. Akaniambia, "Rada." Akaingia tu tukajiona mimi ni fulani nini nini. Akaniambia, "Eh, saa kwa hiyo kwani umekaa kaaje usosi?" Nikamwambia, "Eh, mimi bro, mimi bila shida nimejionea wewe. Wewe acha." Akaniambia, "Wewe kuwa serious." Sasa jioni wa jamaa kubonga akashuka. Akaniambia ngoja kidogo nikam. Brother alienda kwao, ukubali ukataa. Sisikio ndio nimepata nyumba. Nikapata nyumba, nikapata mattress, nikapata blanketi. Huyo jamaa kwenda kurudi alikuja na stove, akakuja na jiko. Na shitosha moto mbili ni za nini akakuja nazo. Akakuja na sufuria mbili, akakuja na tuvitu na akakuja mpaka na unga. Siku hiyo hiyo nikapika kwa hiyo nyumba chakula. Na nikapika nikakula ugali na chai na nikalala kwa nyumba ambaye nimepatiwa ndio nime. Yaani God alinihelp hiyo siku. So mimi nikakaa ile mtaa wiki ya kwanza, wiki ya siku hiyo hiyo kesho yake kuamka nikapatanga jamaa fulani alikuwa amekuja ngapo, alikuwa anatafuta watu wa kazi. So akakuja tukajuana na yeye, akachukua namba yangu, mimi nilipuuza nikampatia namba na yake. So nikakaa ile mtaa like 2 weeks. Si nilimpatia namba, akapiganga tena akasema, "Juni nilikuwa nimekuja kutafuta huko kazi, mimi ningependa nifanye nini? Niwapatie kazi tuende mwende mahali fulani." So jamaa akatupatianga akakujanga akatuchukua. After kutuchukua alitumananga kwa so kesho yake ni tuende tukao na safari tuende Garissa kazi fulani tulikuwa tunaenda kufanya huko ya mjengo. So usiku yake tukajipanga sisi wenyewe. Akasema mtu atafute dhao tatu ya kumfikisha town mahali fulani ya fare huko kuingia mtaingiaga. So mimi ujue sina fare sina nini. Mimi nitafanya hii nyumba nimepatiwa kule tu nimepatiwa. Mimi na hilo yangu tu juu nilitoka nikaenda nikakuta ule mama na nikamuomba ile 300. Wenyewe mama sitamwekea lawama kwa sababu so tatu ya 300. So hiyo so tatu ilikuwa ya kutufikisha huko transport. So kurudi huyu mama, hata kama ni wewe unajua unaweza kusaidia sana pia ifike mahali yenyewe, hata kama uko na shida sikusaidii, nimekusaidia sana, unanielewa. So kwenda kukuta yule mama akaniambia, "He, nimekupatia nyumba, umepatiwa mpaka vitu vya kulalia, sasa unataka pesa?" Nikamwambia, "Hapana mama, mimi ni kazi na nikienda nikirudi nitakulipa hii pesa yako hata hii mwezi na hii ingi na hii ingine." Akaniambia saidi kubaya. Saidi kubaya, nikakaa hivi nikajiuliza naweza fanya nini. Nilikumbuka ngani kuna base hizo sasa huko huko pande wa Umoja, wakati nilikuonga huko nikamkumbuka, hata nilimpigangia tu kibahati nikamwambia, "Wa, acha tu nimpe huyu jamaa
nione kama anaweza akanisendi, akanisendia. So nikampigia kumuongelesha, nikamwambia ni aje, kuna kakazi nimepata, mimi natakuwa nisaidia na sota. Aonyewe by the akutumaga sota 3, akaituma ikuwa sota 5. Kutuma ikuwa sota 5, asubuhi yake sisi tukaamka, tukaenda tena na tukachukuliwa na gari, tukaenda gari, tukaenda Garissa. But tukienda, unajua hawa ni watu wametoka na family, ni watu wako na ganja, watu wako na do. Wale wakitoka hapo mnasikia mnaenda kama juu, mkitoka kutoka Nairobi kwenda mpaka Garissa, watu wanaenda wanasimama ni mwingi, ya mwingi. Unasimama mwingi, mnaingia huko mnakula hizo hoteli fulani. So wale wajamaa wakishuka kwenda kwa hoteli, kumbuka mimi niko na 200 balance. Hii 200 yangu nikienda pale nitakula chai na mandazi ziishe. So mimi sitawafuata. Mimi na mimi kuangalia na watu wamemwagika, mimi kapia mwa nitapiga choche zangu. Either nipata ama nikoni. Tunyeingia mwingi nikapata kabezi kako hapo. Eh, kanauza matumbo, ugali. Mimi nikakula matumbo ya 70 bob na ugali na nikakula na chai. So mimi tukitoka pale wajamaa wamekula 600, wengine wanalalamika, "Eh, hiyo chai ni kidogo." Sijui nini, mimi nimekula hapa 70 bob na toothpick. Na idunga mpaka design nadhania nimekula ngombe mzima. Ingia kwa gari, tukaenda Garissa, na life ikasonga huko, na time ya kurudi ikafanya nini? Ikarudi. But time ya kurudi ni mimi nilirudi bila anything. Sikuwa na dojo, kazi ilienda ikaanguka. Kukuja nimekuja narudi kwa ule madhe. Si ati naenda mahali pengine. Bado niko Roysambu. Kwenda huko Roysambu nikaingia sana, nimeingia magizani, unajua niko na deni na huyu mama anajua sasa hivi nyenye nilienda nikirudi ndarudi na do. So mimi nikuja nilikuwa nimeingia kwa nyumba. Na by the way, by jioni alikuwa ameshatuma kijana wake akuja afanye nini? Juu huyo kijana wake alimuona, akasema, "Eh, hey, hata fulani amekaa. Ona hata madhai amekaa." So ule mama jioni wa Kikuyu alimtuma ka huyo ule mwingine wake mdogo, mwangi ule wa Kajaba, akamtuma kama hebu ndio nitie fulani. So nikamwambia mjamaa, "Eh, fulani ndio mwambie, ah, hebu tukate. Mbona hapo mimi nimerudi saa kazi karibika Garissa na mimi nikarudi. Kurudi obviously sitarudi, ndaenda tu ile ile mtaa yenye nilisaidiwa. Na sasa huko nimekaa like nilikuwa nimekaa mwezi na karibu wiki ama wiki mbili hapo. Nilikuwa nimekaa kaa juu, nilienda mwezi wa 9 nikarudi mwezi wa 10. Sio kurudi mwezi wa 10 nikaenda huko Maruroi. Kwenda nitarudi kwa ile ile nyumba nilipatiwa. Kufika huko ule boy mwenye alinisakianga hii keja mwenye nipatana na yeye wa kwanza, kwenda kumuulizia juu niliingianga, alikuwa na ibaya, mlango wangu ni hii yake ni hii. So nikaenda kuingia kwangu nikauliza, "Eh, kwani fulani yako wapi?" Wife yake akaniambia, "Eh, nani tangu siku ile wewe mliendanga huko Garissa pia naye alihamanga wapi?" Alihamanga huku akaenda pande hii ya Dhikadhika. Akaniambia, "Dhikadhika, nini anafanya huko Dhikadhika?" Akaniambia, "Siku hizi yeye anafanya mjengo wapi?" Anafanya mjengo. Eh, kusikia mjengo hivyo nikajua hapo ni fomu. Nikatia mimi kaingia kwa nyumba. Nilikuwa nimerelax. Ule kijana mwingine sasa, si huyo nikwambia ule mama, kuna mmoja alinikuja akanitafuta nyumba na akanipatia zile vyumba. Alafu sasa kuna mmoja aliendea vitu za kukula akaleta. Sasa huyo ndo alikuwa nyumbani. Huyo mwenye alikuwa nyumbani akawa anapita pita. Si nyumba iko na stima. So inaonekana jioni majioni jioni masaa moja saa moja. Kuona stima yeye akajua yeye fulani amekaa, akaenda kambi. Okay, una fulani amekaa. Hey, bwana umwambia hata akuja kwa sababu hata kuna deni yangu anafanya. Nilipe hii mwezi imeisha na hii yenye yako. Na ukumbuke mimi nimetoka Garissa, hakuna kitu nimekuja nao hata kidogo. Nimekuja kazi ilienda ikaanguka ikakuwa mbaya huko nikapata shida. So nimerudi Nairobi. Sina pesa hata kidogo. So wakati mimi niko pale jamaa akakuja, "Hey, ni mambo fulani unaitwa Namoko?" Naambia poa, ndio mwambie na sasa hivi nimemeza madawa fulani juu nilikuwa namuelewa, nilikuwa nimempeleka na rada mimi usumbuliwe na kichwa na kuna dawa mimi usitumii na hizo dawa zinatakanga time. Nikamwambia ndio mwambie nimemeza tu dawa saa hii anipatie time nitakuja. So mimi najaribu kupanga kuplan venye nitampanga. Ule wife ule jamaa akawa ametoka, nikamuuliza, "Hey, na fulani aliendanga?" Si umpigie hata niongee na kuongea na ule jamaa. Jamaa ni mzuri, ni best yangu, tunashukuru alinisaidianga but wale wasewaongo waongo fulani. So nikampigianga simu, "Eh, nikamuuliza, "Eh, fa mambo fulani poa. Eh, ulipotelea?" Akaniambia, "Mimi niko mahali panaitwa Ukudhika, mahali panaitwa Wetavia." "Fanya hivyo, ulitoka Garissa?" "Eh, sasa hivi najua umejaja." Akaniambia, "Mimi hata nilionea shida nikampatia story." Akaniambia, "Fanya hivi, kesho ikiwezekana asubuhi na mapema. Mimi ufanya huku kazi ya mjengo. Na sasa kesho asubuhi kuna mahali tunaenda koroga. Kama itaweza ukuje kesho mapema asubuhi na mapema sana. Nitaenda nitaomba hiyo namba na kesho utakuwa kazi na huko koroga inalipangwa shilingi 800 kwa mtu wa mkono." Eh, mimi kusikia kesho yake ilikuwa na 800 na hapa nimekabila pesa. Mimi sikujifunga. Nikatafuta fare tu hapo mtaani kwa ule ndugu yake nini akanituka nikaongea naye alinipatia 150.
usiku nifanye nini? Nivuke niende huko. Kesho yake sasa asubuhi. So mama yake anaongojea niende mimi nimlipe pesa. But sasa huyu kijana mimi usamo nyako nyumbani huyu mwenye alitumwa na mama yake kuja niite. Mimi nilimuita nikamwambia kwa ukweli nimwambia mimi nitataka kwenda mahali fulani hapo. But mimi nikipata pesa wewe nikope fare niende alafu nikirudi nitakuja nitakutumia. Haya mama yake anaongojea asubuhi ifike ni nini zishuke alafu nenda nikamua. Mimi naongojea tu nilale kukuchi asubuhi by 5 niwe kwa barabara nikufanya nini naenda. So kila mtu ana mission yake tofauti. So mimi asubuhi kulala nikaamka asubuhi na mapema, na ndio maana nilijipata mahali panaitwa Marafa. Kwa watu wa Marafa ambao wananijua huko ndio niliweza kujipata na nilifika hivyo. Kwa sababu yule jamaa aliniita nikaenda huko asubuhi na mapema. Nikifika ile mtaa nilifika by 12 saa 1 mimi nilikuwa nishafika huko. Nimeingia huko na nieni naongoja sana kwa stage. Jamaa akakuja akanichukua tukaenda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba tukarelax nikashindwa kwa nini mjengo ada. Kumbe mjamaa kuna mjengo. Yeye analala ni wale wa jamaa wa kukata analala. Jana yake akinipigia kumbe tukawa tunaongea kwa akuwa mlevi. So alinitapikia kila kitu. So kuingia pala akaniambia hey huko ni kunoma mpaka tujitume. Hai nikamwambia sasa wewe unajua hali yangu na unajua. By the way tulikuwa tumesikizana na yeye. So nikaweza kuingia kwa ile nyumba yake na tukaanza kukaa. Ile nyumba iko huko nikapatiana funguo junikono. Siyo niko sawa mama yake anakujanga junyenye yake pia huko nikapatiana funguo vitu ziende zitolewe nyumba yenyewe iko nini ikuwe free na nikamwambia mama nitakuja kumlipa pesa ingawa sikuwahi kuja kumlipa lakini nitakuja kumlipa kwa sababu najua God understand na mimi na atasimama na mimi. So tukakaa na ule boy nilingia huko mwezi wa 11 tukakaa mwezi wa 11 December. God ufanya mambo yake na njia zake. December huyu jamaa akaboeka na hiyo mtaa. Akahama huko akarudi kwa kurudi kwao. Hakuniambia narudi aliendanga kama kutembea. Akuwa huko akaniambia mimi huko sirudi. Nikamwambia ni sawa sawa. But usikue na wasiwasi, madhe amelipa nyumba hii December, wewe utabidi ulipe kutoka January. Nikafurahia sasa. Niko kwangu si kwetu. Kanyumba kako unajua sasa nilimpata kuna mattress, kuna nini vyombo za nyumba ziko. Mimi ndio tuna bag. So ameniwacha huko niko peke yake. So kila kitu niko kwa hiyo nyumba si mimi obviously naitumia na ni mimi niko nayo. So nilikaa kwa ile nyumba. Kwa kula Christmas by the way nilikula kwa nyumba sikuwa na Christmas ilikuwa imenisofea mimi pande yangu. Baya sana hata sikuwa na form. Nilishindanga nimelala. So kaingia Christmas 26, 27, 28 hapo. Ule sister, ule jamaa anaitwa mwenye aliniwachanga, mwenye aliendanga. Unajua sasa nikalewa nini? Unajua vitu za watu walevi huwa zinapotelea. So sister zake wakaamua kufuata, wakatumwa na mama yao ni pastor wa shule lakini mimi nawajua. Wakatumwa kuja wafuatilie vitu za ndugu yao. Unasikia mimi nakaa kwake. Hakuna kitu yangu kwa hiyo nyumba. So kale akasema kukuja, mimi nilikuwa nimeenda tu kutembea nikapiga simu na nimeambia, "Eh, kuna wageni wanakutaka." Kwaona kutokea nikaona. Niliboeka. Kwa sababu yetu nilimuona mimi nikajia sasa nimerudi kulalia tena simiti kwa sababu huyu si ni sister fulani na fulani aliambiwa kurudi. Kwa hivyo ni vitu zimekujiwa. So venye alikuja akaniambia mambo fulani poa huko tu nimetumwa na madhe zile vitu za masha. Nikamfungulia nyumba cha kuchekesha. Venye nilifungua hiyo nyumba niliza vitu za masha ni nini? Mimi nilienda tu kwa kama nikamwambia unaona zile tule tunguo unaona nimeweka kwa ile kamba imeenda hivi. Hizo vitu tu ndio siza masha. Hizi zingine zote. Hizi zote ni za masha. Ni za masha. Alikuwa amekuja na kijana mwingine wa kuzibeba. So akitoa akatoa. Akienda kutoa anatoa mati sana tu. Anaona kwani tena kuna baki hivyo. Akatoa vitu akafika mahali akanuni. Fulani. Kwani kila kitu? Hapana mimi sitafanya nini? By the way mimi ushukuru kwa sababu hakuniwachanga hivyo. Ni mtoto mdogo alikuwa mtoto wa form 3, sijui form 3, form 4. Lakini alifikiria kama mtu mzima kwa sababu yeye ametumwa na mzazi wake. But hakuzichukua zote, alinihurumia na akaniwachia mattress, akaniachia blanketi, akaniwachia stove na tuvyombo twa kutumia. Akaniambia mimi hata nikienda kwa mama niulize hizi vitu ziko wapi. Mimi mwenyewe mimi sitafanya nini? Mimi sitamwambia. Mimi hiyo sijui sababu itakuwa. Lakini mimi jibu yangu kwake itakuwa nimechukua kila kitu kwako. Nikamwambia mimi ni asante kwa sababu singeshinda nikimwambia niwaachie nifanyie juu ule ni mtoto mdogo. Unanielewa? Na mimi huku na mawazo yangu ni mzito inafikiria vitu. Sasa hata nikaanza kuanza kumwambia nini mimi hata nasema tu ni sawa hata kuchukua ni sawa but akaniwaachia. Na mimi nikabaki Marafa na nikabaki huko Wetaithi mahali panaitwa Marafa nikatulia huko mwezi wa January, February, March, April nikashikwa na kaugonjwa fulani kakaanza kunisumbua saa hii 2021 tuko 2021 January, February, March nikaanza kusumbuliwa ulcers nini na kaa kwa nyumba natoka kuna wajamaa wako hapo wa shamba wanajaribu kunisaidia juu nilianza kumekuma base. So venye nilianza kukaa huko sina kazi
Nilikuwa nimeanza kazi ya mjengo. Naenda kazi, nikienda nifanye hii kazi ya mjengo. Juu nilikuwa nimesomea nikuwa jela. Nalipoa, naenda juu nilikuwa na wadanganya sengine mi ni fundi. Naenda sa zingine tena niangukie nipate hiyo 1200. Sa zingine nitaenda na watu wenye wanajua kazi. Naenda nalipo, hiyo 600 ya watu wa mkono. Nikilipo hiyo, ile kazi ni ngumu. Hii kichwa yangu uwe inanisumbua. Nifanye kazi yote tu mzito. By jioni, ama by masa ingine, itakuwa na meza dawa, ama hizi pesa nimefanyia kazi, niza kunipeleka nini, hospital. So, kwa hiyo kwa January, February, March, nikawa napitia hiyo challenge. Naenda kazi siku tatu, siku ine siendi kazi, nalala kwa nyumba, kujitibu. Nakakaa, naenda kazi leo, narudi na kazi siku ine, kujitahi, nikarudi nikaona hapana. Kichwa inanisumbua nalala kwa nyumba, ujuku, kuna time nalala kwa nyumba, mpaka ikafika mahali, nikaona hapana. Kuna jamaa wa shamba walikuanga hapo. Na hao ndio watu wa kwanza walikuja kujua ni kuwa marafa shida yangu ya kichwa. Jesa hiyo ndio ilikuja kakuwa challenge yangu kubwa kwa sababu daily inahitajika dawa ya 90 bob. Asubuhi 30 bob, saa 7 30 na jioni 30. But hizi pesa sina, ni lazima nizimeze. Iwe naenda kazi ama siendi, lazima nimeze hizi da. Hadi leo hivyo ndio mimi ufanya. But sasa nashukuru God kwa sababu naweza nikajinunulia 2 3 na siku yangu inafanya nini? Inasonga. But hiyo siku sasa siku naweza kujibaia. Nakumbuka kuna siku nilalanga kwa nyumba 3 days. Baka hiyo hao watu wa shamba walikujaga kusunguka wanaona hii nyumba haijafungwa na nje. Na leo ni siku ya tatu watu huyu mjamaa. Kwa hivyo wale huyu jamaa alingangananga mpaka akaingia ndani, yani nikamfungulia na wakati nitolea hapa nikamexplainia shida yangu na akaninunulia dawa. Kufika mwezi wa hiyo mwezi kuna mjamaa alikuwa hapo, Mungu ambariki sana, wa hapo Marafa anaitwa Francis, alikuwa na hotel ya alikuwa na butchery ambaye nikabucha na pale nyuma kuna piko. So mimi nimekula shida nikaona ai mimi nitaenda kuongea na huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa roho safi, tukaongea nikashare na yeye my nini life, yani life yangu. So venye nilishare na yeye alibambika sana akaniambia hey, kama hivyo ndio huko hii kazi ni yangu. Akaita hao watu wake wa kazi akaambia unaona huyu fulani akiaingia hapa iwe ni kukula kukunywa sasa, yani chakula yote ni yeye, isikia mtu amemuitisha chakula na mwenye hata hii kuja kumsumbua. Juu hata nakumbuka kuna siku kuna msichana alivuta ngo kazi juu ya kukuja kunidai pesa yenye nimekula. Alienda kunisema fulani anakujanga anakula hapa na alipanga. Sasa venye alienda kunisema akaambiwa, akaulizwa sasa wewe juu nimekupatia kazi lakini mimi naona wewe ni kusorora unasorora ka. So huyo msichana alibidi avutwe kazi. So mimi nilikuwa nimekaa huko mwezi wa 4 ndio niliweza kukaa na life yangu ikasonga hivyo, na nashukuru God kwa sababu amenitoa mbali. Mimi najua uko pale nyumbani, story yangu imeishia hapo. Mimi najua uko pale nyumbani, maybe unapitia labda maisha ngumu. Manze amini to God, haizi kuangusha as long as unamuomba kila siku. Unajua God ni wa una pray, unamuomba ndio ili akukumbuka. Juu ukimsahau pia anakusahau. Unanielewa? Mimi hiyo experience yangu nimeshare na wewe ili uweze labda kujifunza 2-3 uweze ku get A B C D kupitia kwa hiyo experience yangu. Na pia ujue God ana change na anatenda. Uko pale nje labda umepitia tu mambo yako unashindwa kubadilika. Maze umesikia zile njia mtu amepitia, zile njia nimepitia. Maybe hata mimi nimepitia kidogo. Kuna wengine wengi wamepitia kubwa kubwa. But hii yangu kidogo jaribu kujifunza nalo. Unanielewa? So mimi story yangu imeshia hapo, nimefurahia sana. Na mbali na hivyo niliwaambia mimi majina yangu naitwa Joseph, but mimi ni comedian. Nina channel yangu pale YouTube, ukienda pale ifuatilie, naitwa Masai Rungu. Ingia pale subscribe, like na ushare. Na pia hapa kwa presenter Ali, mimi nasema ni asante sana Mr. Ali kwa kazi yako mzuri. God akubless sana na kuonekania kwa sababu the more una change wasee maisha yao, pia wewe kumbuka God pia anakuzidishia kila wakati. Sasa kwa niambia mimi naitwa Masai Rungu, nina channel yangu pale YouTube, naenda pale YouTube tafuta Masai Rungu. Tafadhali subscribe, like na ushare. Wakati una subscribe hakikisha umefinya hako kakengele. Ukikafinya anytime ndakuwa na upload anything, nitafanya nini, utaweza kuzipata. Manze mimi pia kwa support yenu mimi sijakataa. Mimi ni msanii nahitaji kuendelea kushoot vitu. Nashukuru God kwa sababu mafanzo wamenisupport, wamejifikisha pale na at least sasa wameniinua kidogo. So ningeomba kama tu una support yote, mimi bado ni msanii na meza dawa na niko na hii mtihani yangu, bado niko na mtihani nataka kufika hospitali hii shida yangu ya kichwa iniishe. Na pia labda uko pale nyumbani unataka umesikia labda mimi uongeaje na wasee, usikuwa leo na mawazo pale nyumbani. Manze naweza kuwa nimepitia hiyo shida na labda wewe inakusumbua. Unaweza nipigia, namba yangu iko hapo. Unaweza ukanipigia, namba yangu ni 07 41 665
606. Nipigie, tutasaidiana. Mimi sitakosa kuchukua kwa anytime. As long as kuna kitu unapiga, unahitaji, tunasaidiana mimi na wewe. Wanyewe hiyo sitakosa kuipiga. So, nimeshukuru sana. Na Mungu awabariki sana na wazidishie. Pia, hapa kwa wali, watazamaji wali, ingia pale subscribe. Wacha kuangalia bure. Subscribe, support, to support manzi. Na tutashukuru kwa sababu wakati sisi tunafaulu, pia na wewe unafanya nini? Unafaulu. Asante sana. Wow, this has been the longest story, one of the longest stories ambazo tushai kuwa nazo kwenye channel ya Presenter Ali. Ila kama umeweza kuitazama mpaka mwisho, bana mimi nakupenda sana. Asante sana for the love, asante sana for the support. Link ya Masai Rungu iko pale kwenye comment section. Show him some love, wanangu wa nguvu, team Presenter Ali. Mwambieni kwamba mtu wenu wa nguvu amewatuma kwa ajili ya kushow love na kwa ajili ya kushow support. Mimi ni Presenter Ali, your entertainment PA, and I will see you guys in the next video.